watazamaji, marafiki zangu, wandugu wapendwa, ninarudi tena kwenye channel yetu Maibi. Mimi ninaitwa Mashauri Nosa Butinda, narudi kwenye shule yetu ili tuendelee kujifunza kama vile nilivyowaambia, tutajifunza kushona hadi mwisho mpaka ujue kazi na wewe ujue namna ya kujitafutia pesa kulingana na uwezo wa kazi wako. Wakati tulipokuwa pamoja, niliwafundisha namna mtu anajiweka katika kazi ya kushona, nikawafundisha namna mtu anawezi tunza mashini yake, namna mtu anawezi jifunza kushona. Leo hii tunaingilia kushona nguo, kukata kitambaa. Tukisha kata kitambaa, tunashona nguo na mtu anavaa hiyo nguo ambayo umeshona. Ndio hivyo sasa, ninawakaribisha mkuje mtazame, mniangalie mahali hapa, musije mkapitiwa. Na ikiwa umepitiwa, rudisha video yako nyuma, uangalie yale ambayo yalitangulia, ndio tuendelee vizuri ili uweze kujua na kuelewa hii kazi. Lakini mbele tuendelee kwanza, angalia hapo chini kwa hiyo video yako, hapo chini kwa hiyo kala ya redi, ufinye hapo usubscribe, sababu wakati kila kipindi kitakapo tokea utakuwa unajifuata vizuri na kitakuwa kinajiweka kwenye mtandao yako, usije ukanitafuta ukanikosa. Ndio hivyo sasa tunaanza. Mimi ikiwa tunaanza shona, mimi niko na customer wangu. Huyo customer wangu ako na vipimo yenye inafuata. Ako na weste, tunataka jifunza skirt ama jeep skirt ya msichana. Hiyo skirt ndio tunaenda jifunza, skirt straight. Hiyo ndio somo la kwanza kwa hiyo kushona manguo. Tunaenda jua kuichola, kuikata na tutaendelea mpaka kuishona ili ukae unaijua na unaielewa vizuri. Sasa huyo mtu wangu ako na vipimo ifuatavyo. Ako na weste wa 28. Ako na hips ya 34. Ako na urefu ya 22. Hiyo vipimo muiweke. Vile ninawaambia, na nikikata, nikechona na nikikata na nyinyi, chukueni vitambaa yako uweke kwa meza, uchore kama vile unaona vile ninachora, alafu na wewe ukate, alafu tuendelee kushona. Niko na material yangu, yani kitambaa ndio hii unaiona, uweka kwa meza, chukua, angalie vile ninachukua nguo. Hii, kwa hii material unaangalia uzuri wa material na ubaya wake, yani mbele na nyuma unaangalia ni wapi. Wakati unaenda kata kitambaa, wakati unaenda kata nguo yako, unaangalia uzuri wa kitambaa na ubaya wake. Kwenye ubaya ndo kwenye utacholea. Hawacholee nguo kwa uzuri, wanaicholea kwa ubaya, yani ndani, ili hii choki isije ikachafua nguo yako. Hivyo sasa tunaanza gunja kitambaa yetu. Unaona hii kitambaa ile nimeinyorosha, na wewe chukua hivi, unyoshe hivi, uweke kitambaa hivi, uangalie, upime huyo mtu kama analingana namna gani. Nimewaambia kama huyo customer yangu ako na hips ya 34. Ako na hips ya 34. Ako na waist ya 28. Ako na urefu wa hiyo skirt 22. Na hivyo sasa unagunja hivi. Unapogunja unaangalia kama hizo vipimo, yani hizo measurement, kama unaona zitaenea.
ni kusema mjue vizuri hapa. Kama mtu akona waste ya, kama kwenda kushona nguo yoyote ama hii nguo skirt tunaenda shona, vipimo yake kama ni hiyo ya waste ya 28, inaomba uigabule mara 4. Utaigabula mara 4 namna gani? Ni kusema 28 ukigabula mara 4 utakuta ni inchi 7. Hizo inchi 7, sababu mnaona hii nguo imegunjwa mara 4, kipande ya kwanza, kipande ya pili, kipande ya tatu mpaka ya 4. Inagunjwa mara moja, lakini imegunjwa mara 4, na ndio maana sasa measurement zake ama vipimo yake utagawura mara 4. Na ikiwa umegawura mara 4, hiyo weste wake utakuta inchi 7. Hips yake nimewambia ni 34. Hiyo 34, 34 ukeigabura mara 4 utakuta ni 8.5. Alafu sasa tuendelee, munifuate hapa. Sasa tumekuta kama hiyo hips yake ni 8.5, tutafanya hivi, tutachora mustari wa kwanza. Hapa ndio weste wake. Utachora mustari wa kushuka, utapima est. Hii ni weste, utapima hips yake, utakuta ni 8. 8 ndo unashukaka kwa stikati kama unataka hips ya mtu. Yani kutoka hapa mpaka hapa, unakuta ni 8. Unachora hiyo mustari. Alafu unachora ujue hiyo urefu yake. Tumeona urefu ya customer wangu ni 22. 22 ndiye huyu. 22 ndiye huyu. Unachora hiyo mustari. Alafu sasa mnajua hiyo skirt kwenye urefu kuna mahali watagunjia, inagunjwa. Unaacha hiyo inchi mbili ama tatu ya kugunja. Unafanya hivi, unachora hiyo mustari, lakini vipimo yake inaishia hapa, lakini tumeongeza hiyo kitu ya kugunja. Ndio hivyo sasa, mnaona vile nimechora hii mistari yangu. Kitu chenye utachunga baadaye ni kuchunga kama uone kama vipimo yako inaendea ndani ya hiyo kitambaa. Mnaona hii kitambaa vile nimeiacha hapa. Mnaona hapa. Hii ni kipande ya nyuma, hii ni kipande ya mbele. Sababu skirt inakuwa na kipande ya nyuma na kipande ya mbele. Hiyo kipande ya nyuma ndo mtu ataweka zip. Hiyo zip itawekwa kwa hii upande. Ndio maana sasa hapa unapimaka uone kama umeacha inchi mbili. Unaacha inchi mbili. Hizo inchi mbili ukeziacha ndo unachola hii mustari hivi vizuri sana, ili usije ukadanganyika. Hapa ndo kwenye kutawekwa zip. Alafu sasa tunaanza pima. 28 tumesikilizana kama tutagabula mara 4. Tumekuta 28 ukegabula mara 4, tumekuta utapata 7. Tanzia hapa, unakuja hapa, utapima inchi 7. Inchi 7 mnajua kama skirt, kama unaivaa hapa kunapasha kuwe dart na hapa kuwe dart. Tena ukue na allowance hiyo mahali utashonea. Ndio hivyo sasa
utaweka allowance ya 1.5 moja na nusu, alafu sasa unaacha na hizo dart za 1 inch. Yani hapa utaacha 2 na nusu za allowance, 1.5 za dart za allowance na 1 ya dart. Hapo sasa unashuka, ni kusema vipimo yako umeweka hapa. Tumeona kama hips yake ndio hii. Hiyo hips tumekuta ni dart 4. Hiyo dart 4 ukegabula mara 4 tumekuta kama utakuta 8 na nusu. Hiyo 8 na nusu utaongeza inchi 1 na nusu ya allowance. Hapa sasa mchunge vizuri na muangalie vizuri. Hapa chini kwa mwisho, hapo kwenye vipimo inaishia huko chini, tumekuta vipimo, unaona hapa kwa hips tumeona ni 8 na nusu, kuongeza 1 na nusu ya allowance, tunakuta ni inchi ni 10 inch. Hizo 10 inch utazileta hapa, unazikuta hapa. Ukishazikuta hapa, inakuomba kurudi nyuma 1 na nusu ya inch. Hapa utakuta umepata ya 8 na nusu. Utaichora namna gani sasa? Skati yetu utaichora hivi, utakutanisha kwenye vipimo vimeishia hivi. Ukichora utakutanisha mahali vipimo vimekuwa vinaishia. Yaani utachukua vipimo yako, unaenda unachora ukevikutanisha. Nikusema skati yako itakaa hivi. Nimewaambia kama hii ni ile kipande ya kugunjia, utachukua 1 inchi unapanua hapa ili wakati utagunja isije ikajigunja. Ndio hivi sasa skati yetu ndio hii. Waste, hips na mwisho wa skati. Waste tumegabura mara 4 ilikuwa 28, tumekuta ni 7. Hiyo 7 tumeongeza 1 na nusu ya dart ya allowance, tumeongeza 1 ya dart. Hapa kwa hips tumeona hips kwa hips hakutaingia dart. Sasa tumeona kwa hips ilikuwa ni 24, tukipata ni 8 na nusu, tukaongeza 1 na nusu ya allowance. Hapa sasa hiyo vipimo ambavyo umepata kwa hips ndo unatoa 1 na nusu, ndo unaweka hapa chini, kwa sababu hiyo skati yetu inaenda hivi na inashuka ikiwa inajifunga. Ndio hivi skati yetu tumeichora na imemalizika. Ukiwa wewe mahali popote unapokuwa, chukua kitambaa yako uiweke kwa meza, uchore mchoro kama hii ile unaiona hapa, alafu sasa uje tusaidiane kukata. Mimi naenda kata hiyo nguo yangu. Naanza namna gani? Ninakata hivi, unanifuata. Nakata hivi, nanifuata. Nifuate vizuri. Nifuate vizuri.
Skati yetu ndio hii ikiwa imekatwa, nimewambia hii ni kipande ya mbele na hii nayo ni kipande ya nyuma. Unajua nyuma kunakuwa ni vipande mbili, tutaunganisha, tunaweka zip na tunaweka hiyo string, hiyo straight yenye iko chini. Ndio hivyo sasa, skati yetu ndio hii. Na wewe fanya kwa video yako vile umeitazama na vile umeiona, endelea na wewe ukate, alafu tutarudi hapa tukerudi kuishona na kuijaza. Kwa hiyo somo yetu ya kukata, ya kuchora skati na kuikata imeishia hapa. Ndio maana ninakwambia fanya subscribe ili video zetu zikuwe zinakufikia haraka, tena ufanye comment tujue kama unapenda ama upendi. Fanya like tujue kama unaipenda ama upendezwi na hii kitendo yetu. Alafu sasa ukiwa umependa, share zako, marafiki zako, wandugu zako ambao nao wanataka kujifunza hii kazi, nao wafanikiwe kupitia wewe. Ninawapenda sana na nilishawaahidia kama nitawafundisha mpaka mwisho wa kazi, muendelee kuwa pamoja nami. Ninawaaga kwa saa hii, tutaendelea baadaye. Bye bye.